Hello guys, habari zenu, naitwa Maximilian wa King Media Tech Online. Leo nimekuja na platform moja mpya ambayo itatusaidia sisi kuweza kupata pesa mtandaoni. Sasa platform hii nimekuwekea linki chini ya video hii. Hiyo linki inaweza ikakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo website. Sasa cha msingi kwanza ningependa nikuombe usubscribe channel yangu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na video zangu kila ninapoposti. Sasa hiyo linki niliyokuwekea hapo chini ukibofya itakuleta Google Chrome. Sasa kama mimi hapa nitaingia Google Chrome yangu, ndo hii hapa. Sasa hiyo website ambavyo inafanana ndo hivi kama ambavyo inaenda kufunguka. Kwa hii website inaweza kukusaidia kwa kuingiza pesa, na mimi nimevuna pesa mara nyingi sana. Nitaonyeshana ushahidi wote kwamba nimetengeneza pesa na kuweza kuzitoa na kuingia katika wallet yangu. Kwa hii inaweza kukusaidia wewe kuingiza pesa. Unatakiwa uwe na Binance au Trust. Hizo ndo wallet ambazo naona mimi kwangu ambazo natumia, ila kwa zote zinatumika tu, ila mimi ndo natumia hiyo. Umeona? Sasa hii platform kama ambavyo unaona, mimi kwa leo tu hii ni kiasi nimetengeneza kwa leo, tena ni sijui saa moja tu ndio nimetumia kutengeneza hii pamoja na hapa. Umeona? Kwa umeona kama hapa today, umeona hapa hizi nimetoka kutengeneza sio muda. Ilikuwa ni saa 11. Kwa sasa hivi ni saa moja kama ambavyo unaona. Kwa sio muda nimetoka kutengeneza. Umeona? Ndio hii hapa. Withdraw, nimeweza withdraw pesa jana tu. Yaani jana tu nimetoka withdraw pesa jana usiku mida saa, ngoja tucheki tarehe hapa kama ambavyo naiona hii hapa. Nimetoka withdraw hiyo kiasi chenyewe ndio hicho hapa nicho withdraw. Kama unavyoiona hapo complete. Umeona? Hii hapa complete nimetoa jana. Kama hauamini pia ngoja niwaonyesheni kabisa kwamba niyo withdraw. Ngoja tuende kwenye Gmail yangu, naonyesha nimetumia Binance withdraw. Ila kwa wewe kama una Binance unaweza kutumia hata Trust ile wallet. Umeona hii hapa? Hii hapa. Umeona? Ambayo mimi nimewithdraw. Ngoja tuifungue tuione. Hii hapa. Hii hapa. Kama ambavyo unaona. Umeona? Kwa jana nimeweza withdraw hii hapa. Kama ambavyo unaiona hapo. Ukiangalia kabisa ndo ile ambayo tumeweza withdraw hapa. Umeona? Ambayo tumeweza withdraw hii hapa. Umeona? Sasa ni njia gani ambavyo inaweza kukusaidia wewe jinsi ya kujiunga? Linki iko hapo chini ya video hii hapa. Kwa usiwe na shida kabisa. Sasa ukishapata unaenda kwenye, kama ni wallet yako, kama ni Binance au Trust, unaweza ukatumia, ukaenda ukakopi link, kwa kama vile unataka kuweka pesa kwenye wallet yako, kwa una copy link ya dog, unakuja unaipaste hapa. Umeona? Kama mimi hapa, kwa mimi wallet yangu ni, kwa siwezi kujiunga tena. Umeona? Kwa mimi nimeshajiunga, siwezi kujiunga. Kwa na example jinsi ya kujiunga. Ukishamaliza hapo, then unaweka password yako. Umeona? Kama mimi nitaweka password yangu. Alafu kishamaliza kuweka password, unatia hivi vinamba hivi unaviandika vyote hivi namba, usikosea hata kidogo. Hapa UCZ6TS una submit. Ukishamaliza unabonyeza hapa submit, nipo bonyeza hapo. Unasubiria na load kama hivi, then unaingia.
hapo utakuwa umeshakwisha kufungua akaunti yako. Ila ukumbuke una copy link ya ile doge kwenye wallet yako yoyote tu au Binance. Umeona, ukishamaliza unakuja hapa, unafanya vile vile kama ambavyo umefanya pale. Ukishamaliza kuingia unakuja hapa, unabonyeza. Baada ya saa moja unakuwa unaweka. Kama mimi hapa siwezi kuweka kwa sababu nimetoka kuweka sio muda mrefu. Ngoja nijaribu tena kama itakubali, kwa sababu ndio umeenda. Sasa kama hapa unabonyeza submit. Umeona? Hii unabonyeza hapa submit. Leo umeona unaniambia hapa baada ya masaa 28 tena again ndo nirudie. Kwa hiyo mimi nimeshapata ofa yangu ya siku ya leo. Umeona? Kwa hiyo unaweza kufanya tu hivyo. Njia ni rahisi tu. Nikombe tu kawaambia bado hujasubscribe channel yangu, naomba subscribe channel yangu ili wa kwanza kupata taarifa zangu na video zangu kila ninapoposti.